Mimi siku hizi nimekuwa mtu very honest kabisa. Honest indeed, sindio? Ndio maana ulikuwa unanyemelea hapo kitoka eh? Siku zako zimeisha. Sasa wewe na vile tulikuwa na amani na upendo ile wakati ulikuwa umeenda, umekuja kutufuruga. We decided to invite Sasha to hang out with us. Kazi yote ya mtoto ni yako. Ulishe mtoto, uoshe mtoto, umlalize na ufue nguo zake zote.